unafanyika kuwa mke. Na mimi nikwambie, kwenye maisha yangu, mwanamke wa kwanza kwenye maisha yangu ni muziki. Mwanamke wa kwanza kwenye maisha yangu ninayemthamini, ninayejua hawezi kuniacha popote, hawezi kunisaliti popote, ni muziki. Muziki haujawahi kunisaliti. Mwanamke muziki hajawahi kunisaliti, bali yeye ananifariji, yuko na mimi kwenye furaha, yuko na mimi kwenye matatizo. Mwanamke wangu ni muziki. Mwanamke wangu wa kwanza ambaye ninamrespect, namheshimu, namwamini ni muziki. Muziki haujawahi kuniacha. Mwanamke wangu anaweza kuniacha, mwanamke wangu anaweza kunikimbia kwenye changamoto, kwenye huzuni, anaweza asielewe. Mama yangu mzazi anaweza asiwe na mimi katika nyakati zote, lakini muziki umekuwa na mimi nyakati zote. Muziki una nguvu. Muziki umenifikisha hapa. Muziki umenipa kifua. Muziki umenipa magari. Muziki umenipa nyumba. Muziki umenipa heshima. Leo hii hapa unayenitazama hapa, msingi wa kwanza wa wewe unayenitazama hapa, music ni muziki. Msingi wa kwanza wa mimi kuwa hapa leo unanitazama, waandishi wa habari wanatafuta kuhojiana na mimi. Nikifanya jambo likawa linaonekana tofauti kwenye jamii, litakuwa gumzo, kwa sababu msingi, kuna nguvu ya muziki ilisababisha niwe hapa nilipo. Msingi, muziki. Muziki una nafasi kubwa kwenye maisha yako. Muziki umebadilisha maisha yangu leo. Muziki umenifariji. Muziki umeniponda mwenyewe, ukanifinyanga mwenyewe. Muziki umenifariji wenyewe, umetumika kunihendo Mungu zaidi, kuniongoza, kunifariji, kunitia moyo. Muziki ni daraja. Muziki ni chombo alichokifanya Mungu kwenye maisha yetu. Ndio umenifanya leo niko hapa. Umenifanya kuwa mimi kama Cassian. Umenitambulisha kuwa mimi Cassian, mtu mwenye uimara, mtu mwenye ujasiri, mtu mwenye misimamo. Ni mimi hapa. Ndugu yangu, natamani nizungumze na wewe kwa habari sasa ya kukufariji na kukutia moyo. Inawezekana unapitia changamoto, unapitia maumivu, unapitia stress, unapitia kuachwa, lakini nataka nikwambie, hiyo hali unayoipitia hauko peke yako. Ni watu wengi wanaopitia stress, wanapitia changamoto na huzuni katika dunia hii, katika majira hayo ambayo unayopitia wewe na wengine wanapitia. Lakini kwa sababu wengi hawapendi kuongea matatizo yao ndani, lakini kila mmoja duniani hapa anapitia jaribu lake na pito lake. Hata yule mchungaji, yule pasta, yule tajiri ambaye unayemwona ni tajiri, ana magari, anamiliki, lakini ana changamoto zake. Kwa kila mmoja na mzigo wake kwa namna ya uzito wake na kutokana na kiwango chake. Kwa hiyo hauko peke yako unaipitia hapo. Lakini wapo watu ambao kiukweli wanapitia maumivu hayo kimya kimya. Wanapitia maumivu kimya kimya. Na sehemu hiyo kubwa, watu wengi ambao wamekuwa wakipitia maumivu kimya kimya, hii inawaafect. Na wanajikuta wanatafuta faraja kimya kimya. Wanatafuta mtu wa kuwafariji kimya kimya, au jambo lolote ambalo litasababisha liwaondoe katika hizo huzuni zao. Lakini ukweli ni kwamba tukiangalia katika kitabu cha Zaburi 34 na ule mstari wa 18, inabidi tuweke wazi, Bwana yu karibu na waliovunjika moyo na huokoa waliopondeka roho. Kwa lazima uelewe kwamba Mungu yuko pamoja na wale ambao wenye changamoto, waliovunjika moyo, wenye huzuni. Kwa hiyo pamoja na kwamba unapitia hiyo dhoruba, pamoja na kwamba unapitia hiyo changamoto, lakini kiukweli Mungu yuko pamoja na wewe. Unaweza ukaona kana kwamba kwa nini napitia hapa, lakini mimi nataka nikuhakikishie kwamba pamoja na mapito unayopitia hapa, hauko peke yako. Uko na Mungu anakuona. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinachomshinda Mungu, kwa sababu Mungu yuko juu ya yote. Na huenda ameruhusu hizo changamoto uzipitie kwa sababu ya mambo kadha wa kadha juu ya maisha yako. Kwa hiyo msaada wa kwanza kabisa ambao unatakiwa utambue ni kutoka katika Zaburi 34 mstari wa 18. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo na huokoa waliopondeka roho. Kwa hiyo lazima uelewe, ili upate msaada kwenye changamoto ulionayo, mkimbilie yeye, atakupa msaada. Kwa kumbe mwanadamu hawezi kukupatia msaada. Mganga wa kienyeji hawezi kukupatia msaada. Mchungaji anaweza kukufariji, lakini hawezi kugusa nafsi yako kwa undani zaidi. Kwa hiyo mtu wa kumkimbilia hususan ni Mungu pekee. Njia pekee ambayo unaweza kuikimbilia ni kumkimbilia Mungu peke yake, na sio mwanadamu, na sio mganga wa kienyeji. Kwa kumbe msaada, Biblia inasema huwa karibu na watu waliovunjika moyo. Bwana yuko karibu nao. Kwa hiyo lazima hilo lielewe. Ndio. Lakini pia lazima upate kuelewa katika maandiko matakatifu, Samueli wa kwanza na ule mstari wa 23, Biblia inasema hivi, Daudi alipiga kinubi
Daudi alipiga kinubi na akapata nafuu na roho mbaya ikamwacha Sauli. Narudia tena, Daudi alipiga kinubi, Sauli akapata nafuu na roho mbaya ikamwacha, ikaondoka. Kwa kumbe kuna njia nyingine ambayo inaweza ikatusaidia kuondoka kwenye msongo wa mawazo. Katika maisha ambayo unayapitia hapa, ipo njia ambayo inaweza ikatumika kukusaidia kukuondoa kwenye huo msongo, kukuvusha, kukupa hamasa, kukufariji. Mwanadamu anaweza asikufariji, lakini Mungu ameweka njia nyingine ambayo mwanadamu inaweza ikafikia hatua ikamsaidia. Moja ya njia hiyo ni muziki. Muziki ni tiba, muziki ni dawa, muziki ni operation ya nafsi, ya uhai wa mwanadamu. Muziki una uwezo wa kukufariji na kukutoa mahala ambapo ulipo, kwa sababu Mungu ndiyo kwanza, ndio kimbilio, lakini Mungu ametengeneza njia nyingine kwa mwanadamu, ni muziki. Muziki unaweza ukawa uko kwenye changamoto, muziki unaweza ukazungumza na wewe kwa kina, ukagusa nyanja ya tatizo lako la ndani ambalo mwanadamu anaweza asilione, anaweza asigusa. Kwa sababu katikati ya muziki waliopewa vipawa vya kuimba, wengine wengi wanamuziki wanatumia maumivu yao, mapito yao kuyaelezea katika muziki. Sasa kuna wanamuziki ambao wamepitia mambo duniani, lakini maumivu yao wanaenda kuyasukumia kwenye muziki. Kwa hiyo unakuta wimbo umeimbwa miaka iliyopita, nyimbo zimetungwa miaka iliyopita, lakini zinaishi kwenye maisha ya wanadamu wa leo. Kwa sababu gani? Ni nyimbo ambazo zimegusa maisha ya watu, ni nyimbo ambazo zinazungumza uhalisia wa watu. Kwa hiyo tatizo unalokutana nalo linaweza kutatulika kwa njia ya muziki, kwa sababu muziki unagusa moja kwa moja tatizo lako ndani, kwa sababu muziki hauhitaji kelele yoyote, hauhitaji maneno mengi, unakuingia moja kwa moja, kwa sababu una message inayokutana na tatizo lako moja kwa moja, inakuimbia wewe. Inakuwa kama unahisi kwamba kuna mtu anaona, kuna mtu ametambua tatizo langu, na ndio maana muziki una nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo wewe unapokuwa umepitia changamoto kubwa, unapokuwa uko kwenye huzuni, unapokuwa uko kwenye simanzi, njia moja nyingine ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yetu hapa duniani ni njia moja mzuri kabisa, ambayo ni kusikiliza muziki. Muziki ni faraja, muziki ni operation, muziki ni tiba. Sasa inategemeana na unasikiliza muziki wa namna gani katika huo muda, lakini tahadhari, usisikilize muziki ambao utakupeleka kufanya mambo mabaya, utakupeleka kufanya mambo maovu, lakini sikiliza muziki unaoweza ukasema na wewe na ukakufariji wewe. Muziki una nguvu ya kufanya pito lako lionekane la kawaida. Hilo lazima uelewe. Tumesoma hapa katika kitabu cha Samueli, hapa umeona jinsi gani Samueli 16:23 Maandiko matakatifu yanasema Daudi alipiga kinubi. Kwa hiyo kumbe Daudi alipiga kinubi. Huyu Daudi, Sauli akapata nafuu na roho mbaya ikamwacha. Kwa Sauli alikuwa na mapepo, alikuwa na nguvu za giza Sauli. Sasa mziki ulitumika kumwondoa katika kifungo, mziki ulitumika kumwondoa katika vita yake ya kiroho ya mwili. Kulikuwa na nguvu za giza, kulikuwa na roho chafu imemjaa Sauli. Daudi akatambua hakuna njia nyingine ya haraka ya kuondoa nguvu iliyomo ndani yake huyo kiumbe mchafu. Sasa alipiga kinubi, maandiko yanasema roho chafu ikaondoka. Maana yake Sauli alikuwa na kifungo cha mapepo na uchawi na ushirikina. Sauli, kwa roho chafu iliondoka kwa sababu ya nini? Sababu ya mziki. Kwa mziki aliyoupiga Daudi ulisababisha Sauli akaondokwa na nguvu na kifungo. Kwa hiyo utumie mziki ukiwa kwenye kifungo kinachokutesa. Utumie mziki kukufariji. Utumie mziki katika maombi. Utumie mziki kumsogelea Mungu kwenye maombi. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa kuliko kwenda kimya kimya ghafla mbele za Mungu. Anza na music ambayo itasaidia roho yako kumsogelea Mungu, kuconnect. Kwa ndio maana Mungu aliachilia mziki duniani. Niliwahi kufundisha nyuma, mziki uliumbwa kwa lengo la kutufanya sisi wanadamu tu connect na Mungu kwa urahisi, kwa roho zetu, kwa sababu sisi wanadamu ambao tumetanga mbali sana na Mungu. Ndio maana kwenye kiti cha enzi Mungu anasifiwa. Wazee 24 wanainama na kusujudu, lakini wanaimba pale, wanaimba music. Sasa nakutaka kuambia kazi aliyokuwa nayo shetani kule mbinguni kabla hajaasi
alikuwa anaimba mbele za Mungu, na yeye ndio alikuwa kwaya master. Alikuwa anaongoza kule mbinguni kwa kumsifu Mungu, kwaya ya mbinguni, na hicho ndicho kilimfanya yeye akaonekana kuwa akaanza kujiinua zaidi. Kwa mimi nataka nikuelekeze, hakuna kitu chenye nguvu kwenye maisha yako ukiwa na majaribu na mapito, msongo wa mawazo, giza kwenye maisha yako, majaribu. Kupitia music inaweza kukutoa kwenye kifungo chako. Kupitia mziki unaweza kukuchomoa, ukakuweka mbali kabisa na huzuni. Mziki unaweza ukakupa faraja, mziki unaweza ukakupa furaha, mziki unaweza ukakupa nguvu ya kusonga mbele. Ndio maana mziki unatumika hata jeshini. Wanajeshi wakiwa wanakimbia, ili kazi zao ziende vizuri, wanafanya kuimba mziki, wanafanya kuimba mziki. Lakini pia hata mashuleni tunatumia mziki ili kukimbia mchaka, ili mchaka uende, hauendi tu kimya kimya hivi. Tunatumia music, tunaimba music. Ndio, kwa hiyo lazima uelewe, hakuna chenye nguvu kama mziki, hakuna chenye nguvu kwenye maisha kama mziki. Kwa hiyo mziki ni ukombozi, unaweza ukautumia kumsogelea Mungu, ukautumia kuvuka mahala kwenda mahala pengine. Nikukumbushe tu, wana wa Israeli walishinda kuzunguka ile Yeriko, hawakutumia maombi. Kuna wakati ambapo huna nguvu hata ya kuomba. Kuna wakati ambapo umezingirwa na adui, hata neema ya kuomba inakosekana, ya kumwomba Mungu haipo. Kwa nini? Ni kwa sababu shetani anakuwa amekuovertake, mashambulizi yanakuwa ni makali. Lakini tumepewa nguvu nyingine kwenye maisha yetu, silaha nyingine ndani yetu ya kutumia music, kwa sababu music ina nguvu ya kukusogeza hisia zako, sauti yako, hisia zako kwa ndani zinasikika moja kwa moja, kutoka na kuhama pale. Ulikuwa huna pawa ya kutoka pale, unajiona mnyonge, lakini kupitia nyimbo, kupitia sauti ya music inakuvusha. Kwa lazima Yeriko ilianguka, uelewe kwamba ilianguka kwa sababu ya kuimba music. Ni mziki tu. Mziki una nguvu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo unapoona umeachwa, umetengwa, umedharauliwa, umejiona mpweke, hauko peke yako, tumia mziki, unaweza kukusaidia kukuvusha. Ndicho Mungu alichokifanya kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini sikiliza vizuri, pia katika Zaburi Zaburi nyingi ni nyimbo zinazotoka kwenye maumivu au hisia. Yaani Zaburi nyingi zinatoka kwenye maumivu, ni nyimbo. Ukiangalia katika Zaburi za 42 mstari wa 11, maandiko matakatifu yanasema, mbona umeinama nafsi yangu, mtumaini Mungu. Mbona umeinama nafsi yangu, mtumaini nani? Mtumaini Mungu. Sasa hii ni Zaburi, mtunga Zaburi alikuwa naimba. Hizi Zaburi zilizoandikwa hizi ni nyimbo. Sasa anasema nafsi yangu, mbona umeinama, mtumaini Mungu. Kwa hiyo kupitia uimbaji kuna maneno yanakuwa rahisi kuongea. Ulikuwa uwezi hata kuongea, lakini kupitia wimbo unakusaidia kuongea. Wimbo unakusaidia kuomba. So wimbo unapenya moja kwa moja kwenye vilindi vya moyo wako. Ndiyo mfano Paulo na Sila, ukisoma katika Matendo 16 mstari wa 25 mpaka 26, nasema hivi, walikuwa gerezani lakini waliimba na miujiza ikatokea. Sasa angalia, Paulo na Sila wako kwenye kifungo cha gereza, wamewekwa gerezani na maadui zao, lakini hawakuona msaada wowote ule mahala popote pale, ila walichokigundua, walichobaki nacho ni kile kitu kiko ndani yao, nguvu walioachiliwa na Mungu kwenye maisha yao. Unaweza ukawa gerezani kama Paulo na Sila, asiwepo mtu yeyote, watu wamekusingizia kesi, watu wamekuacha peke yako, unajiona uko mpweke, umefungwa kwenye gereza la namna tofauti tofauti. Watu hawakuelewi, kila mmoja anakuona mbaya, wanakuona ufai, uko peke yako. Hilo ni gereza, umefungwa kwenye gereza. Ukitaka kutoka nje kuna loki, ukitaka huku kuna loki, ukitaka kufanya hiki kuna hiki. Mambo yamegoma, ni gereza. Maisha yaendi, uko kwenye vifungo vya maisha, vifungo vya kazi, vifungo vya biashara, vifungo katika watoto wako, vifungo vya ndoa. Kwa Paulo na Sila hawakuwa na kingine katikati ya gereza, katikati ya vifungo vile. Waliimba, wakasifu, walitumia mziki, na ikasababisha ule mziki ukasababisha Mungu wa mbinguni akasikia kilio chao, akatelemka katika gereza, akatuma malaika wenye nguvu, wakaja kuwapigania pale pale kwenye gereza, na waliwatoa gerezani. Kwa hiyo mziki unaweza ukakutoa kwenye gereza lako.
Mziki unaweza kukutoa kwenye huzuni yako. Utumie mziki, una nguvu sana. Mahala gani unapita ambako unaona kila mtu akuelewi, mziki utakuvusha. Kuna giza limetanda mbele yako, unajiuliza, hivi nitavuka kwenye pito hili, nitavuka kwenye jaribu hili, hii wiki kweli nitatoboa, huu mwezi kweli nitatoboa, huu mwaka kweli nitatoboa? Unajiuliza maswali, nitapitaje? Hauna rafiki, hauna faraja, mke hayupo, mume hayupo, ndugu rafiki hawapo, mchungaji naye amegeuka, hawapo, hakuna mtu. Sikiliza nikwambie, ipo nguvu ndani yako ambayo Mungu ameachia. Music ina nafasi kubwa sana. Music ina nafasi ya kukufariji. Music ina nafasi ya kukutoa mahali fulani, kukuvusha, kukupatia power. Nyimbo zina nguvu ya kupenya kwenye moyo wako. Nyimbo zina nguvu ya kuzungumza na nafsi yako kwenye vilindi vya moyo wako moja kwa moja, direct. Kwa hiyo ukitaka kuvuka hapo ulipo, Mungu ametupa njia nyingine. Tuufanye mziki kuwa kama daraja. Tufanye music, tufanye nyimbo, mziki kama daraja la kuvuka kwenda sehemu nyingine. Kwa mziki ni daraja. Mziki ni chombo ambacho Mungu amekifinyanga duniani kwa ajili yetu sisi. Na ndio maana Biblia inaeleza habari ya kwamba katika siku ya parapanda kule mbinguni tutaimba. Na ule wimbo wakati tunaingia kule mbinguni ni wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Sasa ule wimbo hakuna mtu atakayefundishwa, lakini wote tutaimba. Wewe leo hapo unasema mimi sijui kuimba, sauti ya ngapi siende. Sasa amini kwamba nguvu ya uimbaji ipo mpaka mbinguni. Na kule mbinguni nasema tutaimba tu, hakutakuwa na kipawa cha kuhubiri kama tunavyohubiri. Hakutakuwa na kipawa cha kutoa unabii. Utamtolea nani unabii? Wote watakatifu. Utamhubiri nani kule mbinguni? Kitakachotumika kule mbinguni ni uimbaji tu, ni mziki tu, ni furaha ya kuimba tu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mziki umebeba sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu. Mziki ni daraja linaloweza kukuvusha kwenda mahara. Mungu hakuachilia chombo cha mziki ama nguvu ya mziki duniani, kipawa cha mziki duniani pasipokuwa na maana. Ndio maana Mungu anasifiwa kwa nyimbo. Kule mbinguni wanaimba, malaika wanaabudu, wanaimba, wanasujudu, wanaimba. Hata kabla dhambi haijatokea duniani, kulikuwa na kinachofanya kazi mbinguni kule ni kuimba, kusifu, kuimba na kusifu. Kilichomfanya shetani akajiinua, akajiona yeye ni wa maana kuliko malaika wengine kule mbinguni, ilikuwa ni mziki. Kwa hiyo mziki ufanye kuwa faraja ya kwanza kwenye maisha yako. Ni nguvu. Mziki unaweza kukuondoa kwenye stress. Mziki unaweza ukakufariji. Mziki unakuondoa kwenye msongo wa mawazo. Mziki, Mungu aliachilia kipawa cha mziki kwa mantiki kubwa. Mimi nakuelekeza rafiki yangu, kwa lazima uelewe ulicho nacho. Umeachwa na mke wako, usijali, usiingie kwenye vishawishi vingine. Ufanye mziki uwe sehemu yako. Ufanye mziki uwe sehemu yako. Umeachwa na mume wako, hivyo hivyo. Ufanye mziki uwe mke wako. Ufanye mziki uwe mume wako. Mimi kwenye maisha yangu nimefanya mziki kuwa mke wangu. Nimefanya mziki kuwa faraja yangu. Nimefanya mziki kuwa mzazi wangu. Nimefanya mziki kuwa mama yangu. Nimefanya mziki kuwa nguvu yangu. Kwa maana mziki ni chombo ambacho Mungu alikiumba duniani kuwa kama daraja la kumvusha mtoto wake duniani anapopita changamoto. Mziki ni chombo muhimu sana duniani, ila inategemeana tu unakitumiaje. Mziki una nguvu kukutoa mahala ulipo. Mziki ni chombo chenye nguvu kuliko unavyofikiria wewe. Ndio kwa nini mziki una nguvu? Sasa nataka nikueleze hapa kidogo. Unagusa moyo haraka kuliko maneno ya kawaida. Unasaidia kutoa hisia, kulia, kutulia, kupata nguvu. Unakufanya ujisikie unaeleweka. Ndio maana hata ukiwa peke yako, mziki unaweza kukufariji. Hata ukiwa peke yako chumbani, hata ukiwa kwenye maficho, nyimbo, mziki unakufariji. Kwa lazima uelewe, mziki ndio unaokufanya wewe ujisikie unaeleweka, kwa sababu kuna maneno unayasikia yanagusa tatizo lako. Ndio maana mtu anasikiza wimbo amenyamaza, anatoa machozi, anatiririka machozi, kwa sababu mziki unamgusa, unamuelewa zaidi mwanadamu kuliko mwanadamu anapomsikiliza mwingine. Mziki una nguvu sana kwenye maisha yetu. Mziki ni chombo kikubwa sana. Ndio, mziki sio kitu cha kawaida, lazima upate kuelewa jinsi ya kutumia mziki vizuri. Sasa hapa nataka nikueleze kwamba mziki lazima uutumie katika mazingira mazuri. Epuka nyimbo zinazoweza kuleta huzuni zaidi au mawazo mabaya. Sasa sio kila namna unaweza kutumia mziki au ukasikiliza nyimbo zisizokuwa nzuri. Kwa hiyo unasikiliza nyimbo gani? Kwa hiyo hapa lazima uelewe mziki ni daraja, lakini sio kila nyimbo utazisikiliza kwenye maisha yako.
Sasa nataka kukueleza hapa, epuka nyimbo zinazoleta huzuni zaidi au mawazo mabaya. Tumia mziki kama maombi. Imba, sikiliza, tafakari. Imba na usikilize na utafakari. Ndio, lazima uelewe hilo, lakini usikimbie maisha. Tumia mziki kupata nguvu, sio kujificha. Geuza maumivu kuwa kitu cha maana kupitia mziki. Kama una kipaji, tumia mziki kusaidia wengine. Unaelewa? Na ndio maana mwimbaji yoyote, mwanamziki yoyote duniani amepewa neema kubwa sana duniani, na hiyo neema ni kubwa. Mimi huwaga nasema ni neema kubwa kuliko wanadamu wengine, kwa sababu karama ya uimbaji ni ya pekee, inakufanya kuwa tofauti, inakufanya kuwa special. Mziki una nafasi ya kukufikisha Ikulu hata kama hujasoma. Mziki una nafasi ya kukufikisha mahali popote, ya kukupa marafiki popote pale, nchi yoyote. Kipawa cha mziki kinaweza kikakusanya watu. Mziki unakupa connection, unaweza kusaidia watu. Ndio. Sasa nataka nikwambie jambo moja ambalo mimi limetokea kwenye maisha yangu. Mziki umenivusha kwenye mambo mengi sana. Mziki umenipitisha kwenye msongo, mahali ambapo nilikata tamaa kabisa, nilijiona sifai. Mziki ulinifanya kuwa ninafaa. Wakati ambapo nimevunjika moyo kabisa, wanadamu wamenivunja moyo, ndugu zangu wamenivunja moyo, marafiki wamenivunja moyo, mziki ulinipa nguvu ya kusimama, ulinipa ushupavu. Mziki ulinipa ushupavu. Wakati ambapo najiona ya kwamba niko peke yangu, baba yangu hayupo duniani, nimefiwa na baba. Wakati ambapo nimezaliwa mimi nikaachwa nikiwa mdogo, ninapambana na maisha, baba yangu hayupo, ajui wala lile, baba yangu maskini, ninatafuta njia za kusimama mimi kama mimi. Ukoo wetu wa kutukanwa, wa kudharauliwa, najitazama na kujiona katikati ya vijana kwenye ukoo wetu, najiona mimi peke yangu, na najiona mimi ni maskini, kwetu ni maskini. Niko peke yangu mtaani, mahala popote pale, nazunguka kutafuta maisha. Lakini kilichokuwa kinanipa faraja sio mwanadamu, ni mziki. Mziki ulikuwa kama chombo, kama baba. Mungu alitumia mziki kwenye maisha yangu. Mungu alitumia mziki jangwani, kwenye huzuni zangu, kwenye mapambano yangu, kwenye kudhulumiwa kwangu. Nimedhulumiwa nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa nafanya kazi ya kuuza, ya kuchoma chips. Unafanya kazi usiku na mchana. Asubuhi unapokea shilingi 1000. Unafanya kazi kuanzia saa 12 asubuhi na ufanye mpaka asubuhi saa 12 asubuhi. Yani siku nzima inapita huko unafanya kazi sehemu, mpaka saa 12 jioni inapita unafanya kazi. Inafika mpaka asubuhi unafanya kazi. Alafu asubuhi ile 1000 unayoihangaikia ili upewe, unadhulumiwa. Lakini Yesu aliruhusu mziki uwe ndani yangu. Mungu aliruhusu mziki uwe faraja. Kwa hiyo wakati nalia kwa kudhulumiwa kwa haki yangu, hakuwa mwingine wa kunihurumia, hakuwa mwingine wa kunifariji. Nilibaki na mziki, ulinifariji. Mziki ulinipa nguvu ya kusonga kupigana. Kwa mziki umefanya maisha yangu kuwa hapa nilipo. Wakati ambapo najipambania maisha, najitafuta kutoka vijijini, wakati wengine watoto wanasoma, sikupata nafasi ya kusoma. Wazazi wangu hawakuwa na fedha za kunisomesha, hata chakula hakikuwepo. Lakini kilichonifanya leo mimi hapa nikapambana mpaka hapa nimefika ni mziki. Na sio kwamba mziki umenifanya nikawa hivi ghafla, umetembea na mimi mziki nikiwa huko. Mziki umenifariji milimani, umenifariji kwenye matope, nalima vibarua nikiwa na earphone nasikiliza mziki. Miaka hiyo hakuna hata headphone, natumia nini? Natumia redio, ile redio ya mkulima. Umeiungaunga mabetri yako kule, umeunganisha mabetri mengi, huna hata pesa ya kununua, lakini umeungaunga mabetri mengi na sio kwamba utaweka flash mle, amna. Unafungulia redio, lakini ukisikiliza mziki wakipiga kipindi cha nyimbo, unapiga pale, unalima vibarua. Mziki unakupa nguvu. Lakini nje ya redio tulikuwa tunatumia nyimbo, tunaimba, unaimba huku unalima, unaimba huku unalima, unaimba nyimbo huku unalima, unalima kibarua. Mikono hii inachanika, mikono hii inaota sugu. Leo hii ukitazama mikono yetu, mtu anaweza kaona kwamba tumeibuka hivi. Mziki umetutoa mbali.
Mziki umenifariji, mziki umebembeleza maisha yangu, umefariji. Unamaliza kulima shamba kubwa, mikono imetoboka, mikono imeumia, mikono inavuja maji. Ukishika kitu chochote unapata una vidonda mkononi kwa kushika jembe, mpini ule wa jembe. Unalima sehemu ngumu, unalima sehemu mbali kutoka umbali mrefu. Wewe unaweza ukailima nusu eka wewe kwa siku moja. Imewezekana kwangu, nimelima nusu eka kwa kulima nusu eka kwa kuilima nusu eka. Wakulima wananielewa. Nguvu ya kulima inakuwepo, nguvu kupitia unajifariji. Mziki unakupa nguvu, unalima nusu eka, na hata kama ukibakiza unabakiza kidogo, nusu eka ambayo ingelimwa siku kadhaa. Umeamka saa 10 za usiku, uko shambani na ni kibarua cha mtu, unamaliza kulima, kudai pesa yako. Aliyekuweka kwenye kibarua kile anakudhulumu au anakuzungusha karibia wiki 2, na hiyo ndio pesa unategemea hapo. Nini kinachofanyika? Mungu amenipatia nguvu, amenipatia kitu cha kunifariji, amenipatia ni kama mwanamke wa kunifariji, amenipatia ni kama mzazi wa kunifariji. Mungu amenipatia ni kama mwanaume wa kunifariji, baba wa kunifariji. Muziki ulinifariji kwenye maumivu hayo ya kudhulumiwa. Muziki umenifanya nikaanza kuuza keki. Nauza keki hapo pale Mwanza, nauza keki kwa mtu. Unauza keki kwa mwezi, unalipa shilingi 15,000. Umo ule chakula chako kwa mwezi, hapo uvae, hapo ufanye, shilingi 15,000 kwa mwezi. Miaka fulani hapa karibuni, zile keki unazirudisha, hazijaisha, unakatwa mshahara wako, unajikuta umepokea shilingi 6,000 au 7,000 au 5,000 kabisa kwa mwezi. Lakini mapito hayo yote yanasababisha muziki unakufariji. Hauna kazi, nimefukuzwa kazi, nimefukuzwa kazi kabisa. Unatafuta kazi upate. Hauli chakula siku kama 2 au 3, na chakula chako kwa nyuma ni cha kuungaunga. Sahani ya makande inauzwa shilingi 50, kasahani kale kabakuli kadogo kale kenye kama mkono mmoja hivi, kakijaza pale makande yale, shilingi 50. Enzi hizo tunanunua. Hauna hela ya kununua, hauna shilingi 50 hiyo, hayupo wa kukupa shilingi 50. Maisha yangu mimi unavyoniona hapa, natafuta maisha, sina kazi, sina wa kunisaidia connection ya kuomba kupata kazi. Nimefukuzwa kazi kwa sababu ya misimamo yangu ambayo nilikuwa naamini nikiwa kijana bado mdogo najitafuta. Nimefukuzwa kazi. Sasa natafuta kazi siku 2 3, sili chakula asubuhi na mchana, kupata tu ile 50 ya kununua hayo makande kale kabakuli haipo. Unaponiona hapa mimi nimeuza vyuma, nimeuza makopo mtaani, lakini kinachonipa nguvu ndani yangu, ninapojisikia tu kuimba, nakaa nikiwa na yale makopo, naimba nikiwa na mafurushi ya makopo, naenda kutafuta makopo. Mimi unayeniona hapa, mziki umefanyika kuwa nguvu yangu. Maana mziki ulivyoumbwa na Mungu ndani yangu, isingekuwa mziki, Mungu kunipatia mziki mimi, sijui ningesurvive vipi kufika hapa nilipo. Sikusoma, sikufanya chochote katika mapambano yangu, sina ndugu wa kunishika mimi. Mimi nimejitoa mwenyewe kutoka vijijini, nimeenda kutafuta maisha, kutafuta connection nikiwa mdogo sana. Nimetoka nyumbani nikiwa mdogo sana. Nyumbani chakula hamna. Unakula chakula na chumvi. Ugali ule wenyewe kuupata inakuwa ni ngumu, unakula chakula na chumvi. Leo unayetuona hapa, safari yangu ya maisha imebebwa na mziki. Mziki umekuwa nguvu yangu kutembea. Ikafika hatua mziki huu sina wa kunishika mkono. Ninaamka asubuhi, natembea barabara, natembea kwa nguvu, natembea umbali hata wa kilomita 1. Ninaimba barabara nzima, kwa sababu watu wanapopishana nao huku naimba kwa nguvu, watu wanasimama, wananipatia pesa. Ndipo nikaanza kuiona ile nguvu ya mziki. Yani ule mziki, natembea barabarani ili nipate hela ya kula, natembea umbali wa kilomita 1, natembea kilomita 1, naimba mwenyewe bila mtu naimba barabarani, natoa sauti, naimba tena kwa kuimba kweli kweli, kwa nguvu. Barabarani watu wenye kuelewa, barabarani watu wenye kupenda, barabarani watu wenye kufurahia wananisimamisha, wananipa shilingi 20, wananipa 50, wananipa shilingi 100, wananipa 200, wananipa 300. Miaka hiyo muziki umenisafirisha.
Mziki umenifikisha hapa nilipo. Nisikilize vizuri. Siku 3 sili chakula, nikashindwa kuamka. Naamka na nashindwa nguvu ya kunyanyuka kwenye chumba kile, niko peke yangu. Natakiwa nitoke nikatafute hata 50 ya kula makande ili nisife. Nimekosa hata nguvu ya kunyanyuka chini. Siku 3 sili chakula. Huko nyuma chakula cha kuungaunga, hakuna kazi. Nikaomba, nikamwambia Mungu, nipe nguvu ya kuamka. Niliimba, nikaimba, nikapata nguvu. Nilisimama, nikajikongoja. Siku hiyo nilienda kupata kazi. Siku hiyo nilipata kazi, lakini hiyo kazi ni ya kulipa kwa mwezi shilingi 9,000 kwa mwezi. 9,000, 9,000 sio 10,000, 9,000 kasoro 10,000, kasoro 1,000 kufika 10,000. Mziki una nguvu, mziki una nguvu, mziki una nguvu. Naomba nikupe jambo, nikupe hadithi hapa, kisa hiki cha kwangu mwenyewe. Wakati nimepitia changamoto za ndoa, nimepitia kwenye maumivu, yule ubavu wa kwangu wa nafsi yangu niliyemtumainia, niliamini kuwa ndio kila kitu, niko lazi kufanya vyote kule katika utafutaji wangu, lakini ale na watoto alipoondoka kwenye maisha yangu. Nataka nikwambie, sikia, kwa mtu mwingine anapitia, na hii inakuja automatic. Hakuna mwalimu, hakuna mwenye elimu zaidi ya hicho. Mambo yalipogeuka yakabadilika, alipotoka kwenye maisha yangu, aliyekuwa tumaini langu, aliyekuwa faraja yangu, akaondoka. Nini kilitokea? Miaka hiyo nini kilitokea? Mziki ulifanyika kuwa faraja, mziki ulifanyika kuwa mke wangu, mziki ukawa mke wangu. Baada ya mke wangu kuondoka, nikabaki peke yangu, nusu kufa, maumivu, hakuna wa kukufariji. Ukimwelezea mtu mwingine hakuelewi maumivu ya akili yako. Ulikuwa umeinvesti, ubongo wako ulikuwa umeuwekeza, unaamini hata kama kukatokea nini, siwezi kutoka kwenye maisha, nimechagua hapa ndio mwisho. Huyu ndio kila kitu kwenye maisha yangu, mwanamke huyu ndio kila kitu, mwenzi huyu ndio kila kitu, mpenzi huyu ndio kila kitu, huyu ndio akufa kuzikana. Akili yangu ilikuwa huko. Kwa hiyo katika utafutaji wa wanaume una mambo mengi sana. Tafuta huko, pambana kule, tafuta maisha kule, tafuta ili ale chakula na watoto. Umefanya kila kitu kule nje ili kusapoti maisha yake, lakini yeye hajui kuna vitu vingine unapambana kule juu. Alipoondoka kwenye maisha yangu, maumivu yaliyotokea yalikuwa sio ya kawaida. Unakusanya nguvu ulizotumia, unakusanya mahesabu ya mapito uliyopitia, hayupo wa kukufariji ukafarijika. Ndicho nilichopitia kipindi na nyakati ya miaka hiyo. Kilichotokea nini? Machozi yalikuwa yanatoka, hakuna wa kuyafuta. Kumbukumbu zinatokea, hizo ndo zinakupa uchungu na maumivu, tafakari nzito. Baada ya hapo, mziki unafanyika kuwa mke. Na mimi nikwambie, kwenye maisha yangu, mwanamke wa kwanza kwenye maisha yangu ni mziki. Mwanamke wa kwanza kwenye maisha yangu ninayemthamini, ninayejua hawezi kuniacha popote, hawezi kunisaliti popote, ni mziki. Mziki haujawahi kunisaliti. Mwanamke mziki hajawahi kunisaliti, hajawahi kunitoa kwenye mood, bali yeye ananifariji, yuko na mimi kwenye furaha, yuko na mimi kwenye matatizo. Mwanamke wangu ni mziki. Mwanamke wangu wa kwanza ambaye ninamrespect na mheshimu na muamini ni mziki. Mziki haujawahi kuniacha. Mwanamke wangu anaweza kuniacha, mwanamke wangu anaweza kunikimbia kwenye changamoto, kwenye huzuni, na anaweza asielewe. Mama yangu mzazi anaweza asiwe na mimi katika nyakati zote, lakini mziki umekuwa na mimi nyakati zote. Mziki una nguvu. Mziki umenifikisha hapa. Mziki umenipa kifua, mziki umenipa magari, mziki umenipa nyumba, mziki umenipa nyumba, mziki umenipa heshima. Leo hii hapa unayenitazama hapa, msingi wa kwanza wa wewe unayenitazama hapa, music ni mziki. Mziki
Msingi wa kwanza wa mimi kuwa hapa leo unanitazama, waandishi wa habari wanatafuta kuhojiana na mimi. Nikifanya jambo likawa linaonekana tofauti kwenye jamii, litakuwa gumzo, kwa sababu msingi, kuna nguvu ya muziki ilisababisha niwe hapa nilipo. Msingi, muziki una nafasi kubwa kwenye maisha yako. Muziki umebadilisha maisha yangu leo. Muziki umenifariji, muziki umeniponda mwenyewe, ukanifinyanga mwenyewe. Muziki umenifariji wenyewe, umetumika kunihendo, umetumika kuniconnect na Mungu zaidi, kuniongoza, kunifariji, kunitia moyo. Muziki ni daraja, muziki ni chombo alichokifanya Mungu kwenye maisha yetu. Ndio umenifanya leo niko hapa, umenifanya kuwa mimi kama Cassian, umenitambulisha kuwa mimi Cassian, mtu mwenye uimara, mtu mwenye ujasiri, mtu mwenye misimamo. Ni mimi hapa. Muziki umekuwa faraja kwenye maisha yangu. Mama yangu hayupo, lakini mama yangu ni muziki. Baba yangu hayupo, baba yangu ni muziki. Popote pale leo mimi ni mtu mzima, nina watoto, nina wajukuu kabisa, lakini nataka nikwambie hapa, nguvu yangu ni muziki. Kwa hiyo una mapito gani unapita? Hiki chombo Mungu hakukiachilia duniani kwa bahati mbaya. Mimi nina ushuhuda. Ukitumia hiki chombo kwenye maisha yako, itakusaidia kuvuka kwenda hatua nyingine. Mwenyezi Mungu akusaidie wakati unapita. Hii ndio silaha yenye maana na ya haraka zaidi kuvuka kwenda mahali fulani. Hii ndio imenifikisha hapa nilipo. Muziki umenifaulisha mahali pakubwa. Muziki umenipa heshima. Muziki umenifanya niheshimike kwa wale walikuwa wananidharau. Ndio maana mimi najiamini sana. Siamini kuwa katikati ya watu wengi ndio unaweza ukavuka ukafanya mambo makubwa. Ninaamini kwa sababu nimejengwa katika kujitegemea. Nimejengwa katika kujiamini mwenyewe. Kama nilivyopita changamoto mbalimbali kwenye maisha yangu, mimi hapa najiamini mwenyewe. Kwa sehemu kubwa duniani sina marafiki, japokuwa wanadamu ni wa muhimu sana, lakini mimi nimejijenga na kujijenga kwenye mapito yangu ya nyuma, kujitegemea mwenyewe. Siamini katika kuwa na watu wengi ndio kufanikiwa. Ninaamini katika maamuzi ya kujiamini mwenyewe hapa duniani. Nimejitengeneza, nimejengwa katika kujitegemea mwenyewe na kujifariji mwenyewe, na kuamini ninachokiamini ndani yangu, na kuamini ninachokijua ni sahihi kwenye maisha yako. Muziki una nguvu kwenye maisha yako. Tumia muziki, utakuvusha. Utakie neema na baraka za Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.